Zipa na Aziki zipa, mbali tu ya kuwa mchezaji na mbali tu ya kusaidia timu yake kwenye majukumu ya uwanjani. Aziki sasa hivi akitolewa hakai kama wenzake wanavyokaa. Aziki amekuwa kocha msaidizi sasa. Ukimwona jana pia sio mara moja, jana pia nimemshuhudia Aziki alipotolewa amekaa pale nje kwenye bench na wachezaji wenzake, yeye akasimama pale akaendelea kuhamasisha, kutoa maelekezo. Kocha kule anatoa maelekezo, huko Aziki anaendelea kutoa maelekezo. Ngome jaisha bado. I say ile passion ya Aziki alionayo, ile ni passion ya aina tofauti vibaya mno. Mchezaji anakuwa na passion kupitiliza, kwamba ana passion na mahaba mazito na ile timu, anatamani kukomba makombe yote. Watu wa Arusha wanasema kukwara. Tamani kukwara makombe yote. Ama kusomba. Kusomba sasa kawaida. Kukwara ni Arusha. Anataka kusomba yote lakini sio unani. Na akiona wachezaji wake ndani ya uwanja wanazingua, anataka kuingia kabisa. Ameshatolewa. Sawa kabisa, ameshatolewa. Jamaa ana passion hali ya juu sana. Sasa kupata wachezaji kama wale brother ni ngumu sana. Ana ngiu, ana hamu ama na ngwalo ama na kiu, ana kitu, ana hamu na gamu. Ana hamu na gamu ama na kiherehere kizuri. Cha nini? Cha kutaka mafanikio kinaenyewe. Ndio yanavyotakiwa. Kiherehere kizuri. Mchezaji. Ndio kuna vihere vibana, vihere vizuri mzolumu. Sasa maneno ya Kiswahili ya mtaani kwenu usilete hapa ndani. Ninachotaka kukuambia ni leo kitu kimoja, kwamba mpira, mchezaji kumpata mwenye passion ya hali ya juu kwa Afrika hii kwa sasa sio kitu rahisi. Na ndio maana Young Africans wameona wakae na mchezaji chini, waanze kubaliana. Bana kwani vipi? Kwani huko wanakupa nini, bei gani? Bana sisi tunaongeza. Viongozi wapo wana hela. Watu watakaa chini, watapanga, watakubaliana naye. Pale ofa ya Young Africans kama ni nzuri, iko more suitable kwa yeye, yuko tayari kusinya. Lakini kama unajua sio yeye sasa hivi anayezungumza na klabu, ni management ya kwake ndio anazungumza na klabu. Baada ya kuona, baada ya kufanya vizuri katika klabu hiyo na timu za Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns ya Afrika, za Afrika Kusini, zipo katika hatua za mchakato wa kuwania huduma ya nyota huyo raia wa Burkina Faso, Mbukinabe huyo bwana. Mbukinabe. Baada ya kuona Young Africans Orlando na Mamelodi wanawania ama wananyemelea saini ya Stephane Aziz Ki. Mtoto wa mama wanamuita huyo. Mtoto wa mama Aziz Ki huyo. Sasa Orlando Pirates wao wameshtua. Wameshtua tu dili, lakini unaambiwa Masandawana wamekaa chini, wanaumiza kichwa waweze kuipata hiyo saini yake. Wanamshushaje? Sasa Orlando wao wametikisa kidogo. Tikisa nge. Kwa kwamba tutaweza. Lakini mzigo ambao wameweka pia ni wa maana. Nitakupa hapa euro alafu upige hesabu za hizo euro. Hela za nini asubuhi? Kama unaweza upige hesabu za hizo euro, asubuhi za hivyo day. Euro 250,000. Sawa sawa. Sawa. Najizo shamvisha. Huli ya. Hii nito. Na kwenye transfermarkt tukipita sasa hivi unaikuta hiyo. Aziki amevishwa tayari jezi ya Orlando Pirates. Mapepe nyeusi hapa imemkaa vizuri. Wajama tuwa Buccaneers. Jezi mempendeza bwana hiyo mzolumbi. Imemkaa vizuri De Stefano Aziz Ki huyo. Mbukinabe huyo bwana. Young Africans bwana muwe makini bwana. Kwa hiyo Young Africans mumakina kitu ambacho anakifanya anachokisubiri sasa hivi ni kwamba viongozi wa Young Africans wao watakuwa na huo msuli wa kumzuia huyu mchezaji, kwa sababu ofa zinazokuja umate ama fedha mzolumu. Msuli wewe, utaje msuli wewe, je mkafanya nini? Kwa hiyo wewe msuli unafikiria msuli upi? Msuli wapa mzolumu. Au ule wa kuvaa ule wa fedha, ule msuli wa kuvaa. Bwana Young Africans mweke fedha kwa Stefano. Msuli wa fedha, msuli, msuli wa fedha. Sole msuli wa kufunga. Yani kama msuli mimi. Wabaka. Yani kumekuwa. Sasa jana usingepigia msuli nani angekualika? Nani angenyalika mimi? Oh, point usitoe kwenye point ya msingi. Unaanza kula tu wewe. Au tumshushe tena huyu akale pilau eh? Nani alikwambia utakubali? Maki jana ameenda wewe pilau. Leo tena kwenye pilau. Sasa ni niliko naye mingi mimi. Na Yanga kama hizi ofa zinazoenda mezani, wakiweza kudhibiti hizi ofa Young Africans. Wakambakiza huyu mwamba mwanaume Stephane Aziz Ki. Huyu ni mwanaume ujue. Ndio kazi. I say mimi nitawavulia Yanga kipu. Hofia kabisa nitawavulia. Kwa sababu wameweza kumzuia mchezaji mwenye thamani kubwa kwa sasa sokoni. Wameweza kumzuia mchezaji bora kwa sasa anayeimbwa
sana, wameweza kumzuia mchezaji ambaye ana commitment uwanjani, wameweza kumzuia mchezaji ambaye ana passion ya mataji uwanjani. Na lazima uwe na wachezaji wa kariba hiyo kwenye timu yako, lazima uwe na wachezaji wenye kariba ya uchu wa mafanikio kila kukicha wa mataji. Yaani kwa maana kwamba uwezo kina mambo ya Dawes ukagona unamtaka Perisha huyo akubali kuachi. Eh. Unajua ile ndio nusu finali. Kwa kama Young Africans unataka kufika nusu finali ya CAF Champions League, inabidi uwe na aina hii kama kina Stefan Aziz. Yes, unaona hii out of type of players inabidi unao ndani ya squad ambao is not over until it's over. Yes. Yes. Quality zikiwa inahitaji zaidi uwanjani. Azikiwa zikiata watatu au wanne uwanjani. Una wote. Hivi ngoja nikwambie kitu. Jana huyo kumwacha Ziki ni maana kwamba kama kavi unaamua kuruti na nyuma uanze tu uishia tu ya awali. Wanafahamu yaliowakuta ndugu zao. Iyo. Wanafahamu majirani waliopitia. Baada ya kuacha ukajikuta kushirikisha. Walipoacha tu wachezaji wao wawili, wametamba wewe. Misimu minne mfululizo. Achukua ligi sio? Wakaenda hadi marobo finali huko akasema sasa acha tuachie waende Chama na Mickson. Wanajua kilichotokea. Waona Yanga Afrika wanaumiza kichwa. Hawajafeli kumwacha Maele kwa sababu sasa hivi Africans wanapiga hatua. Sasa so, yuko huyu mwanaume wa kazi. Jana Stefana Ziki kumbuka ametoka kumwaga jasho mwanaume yule mechi ya kwanza first leg katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya pili pale Pretoria pale Loftus. Sijui unanielewa vizuri. Kamwaga jasho na goal lake na discussiwa hadi leo. Jana Mwamba amepangwa kikosini, wengine wamepumzishwa, Mwamba amepangwa kikosini dhidi ya Dodoma. Anautaka vibaya. Anapita katikati ya msitu. Nikawa namuona anapita barabara ngapi ile ya 8. Sio anapita Nyerere Square, sio anapita Kuhu. Amefika hadi Nkungu kwa kasi yake ile. Dodoma ukiwa unajua vizuri raha majengo si wapi. Hadi Msalato. Kwa Mwamba jana alikuwa anapita katikati ya msitu, unajiuliza, "Huyu mwanaume vipi? Mwamba jasho sana huyu. Ni timu ya babake au?" Anahangaika sana. Yaani amechoka, ametoka kule lakini still bado Mwamba anautaka. Mazoezi anayofanya ni ya tofauti kabisa na watu wengine. Kwa hiyo Young Africans lazima pale wakubali. Habari iliyopo Yanga hela ipo, watu wana hela. Uhuru umeandika, tafaringi umeandika hapa. Simba Sports yaweweseka. Kuweweseka. Yaani kwa maana kwamba mnyama bado anaweweseka. Kuweseka maana yake nini mzungu? Unafahamu sana Kiswahili wewe. Kuweseka maana yake nini mzungu? Kuweseka maana yake nini? Maana kuweseka kwanza ni kupata mtetemo. Mtetemo maana yake nini? Yaani mtetemo kuweseka, kuweseka ni ile kupata hali ya hofu. Hofu. Yaani kila ukigusa kwa hofu, kila ukigusa kwa hofu, kuweseka. Nani anaweseka huyo? Sasa umeandika Uhuru.